Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best. Mashabiki wako wengi buda. Hivi Juma, msanii kutokuwa na gari ni tatizo hilo? Kufanyaje? Msanii kutokuwa na gari ni tatizo? Kutokuwa na gari tatizo. Sasa kama baba yako anaumwa, afu gari una, kwa hiyo utabidi utoke hapa sasa ukatafuta Uber. Wakati gari yako unaweza kuweka mafuta ya 20 ikakupeleka popote na ukarudi. Kwa hiyo uanze hapa tena kutafuta tena mauba. Ni tatizo. Lazima uwe na gari. Juma, wewe unafuatilia mitandao lakini. Hata mimi mwenyewe kwanza nirudie hapo. Mimi nimemiliki magari 6 si 7. Lakini mpaka sasa hivi kwa upande wangu sio tatizo, kwa sababu sinaweza ngachukua gari lolote bana. Sinaweza kupata wauni tu. Oya, nataka niende nani sehemu yote naenda tu. Lakini kwa wale kwa sababu bado wadogo, inabidi wawe na hivyo vitu. Wana magari makali. Tena gari kali sio gari la kipumbavu. Wao na magari makali nini, unamtisha mwenzio nini. Mwenyewe ana data. Lakini wewe kutokuwa na gari ni sawa. Kwa upande wangu mimi, mimi gari sinaweza kufanya hapo, na wewe unaniuliza maswali gani? Kwani mimi nashinda kuwa na gari baba? Sitaki tu. Kulipata ile naweza, na naweza kufanya chochote kwa sababu ya umri wangu na maisha yangu ya kila siku. Lakini wewe huwezi kunijua mimi maisha yangu buda. Sana kwa sababu umekuja geto. Lakini maisha yangu huwezi kujua. Kiundani huwezi hata kidogo. Na sitaki kuongea ovyo. Mimi mkubwa. Mimi baba la baba. Mimi baba la baba, baba Rai. Yes sir. Sasa bana, issue ambayo imetokea juzi, kuna chawa mmoja, yeye anajiita chawa. Yeye mwenyewe anajiita hivyo. Nani? Aristote. Aristote ndo nani? Unamjua Aristote? Simjui. Bwana, hii kali. Aristote nani? Mimi katika watu ambao kwa haraka sometimes naona kama wanazingua banki. Samahani, lakini kama nitakosea watanisamehe, wote watanisamehe. Lakini sikudanganya, mtu ambaye aliniuzi kama huyu nani huyu. Alimsema Wema. No. Huko sipo. Alimsema Fandesele. Anasema afe. Hakuna kitu ambacho nitakimind mpaka nakufa. Hakuna mtu aliniuzi kama huyo nani yule Muislamu nani huyo. Alimsema Fandesele kwamba afe kipindi cha kuswali, kipindi kile tuko kwenye Ramadhani. Niliingia mimi, niliongea nadhani labda alikuwa ajui kama ni mimi. Sikupenda hicho. Alafu kuna Muislamu mwingine alikuwa na chana kipindi hichi atafeli nani Diamond. Alisema nani anaitwa Sharif Majini. Huyo Sharif Majini. Sharif Majini. Hakuna kitu ambacho nimeuzika katika hivyo viwili. Kwa sababu wewe Islamic dini, kwa nini unaongelea watu ovyo? Kwa nini aseme bwana hakuna mtu anayemweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nimechukia sana. Lakini nilichuna. Sikutaka kuingilia mambo kama haya. Sikupenda. Lakini vitu vilikumia. Nilisema, niliandika Afandesele hawezi kufa kwa muda huo mnaotaka, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka. Ndio akitaka yeye. Sasa mimi katika vitu ambavyo niongea, hicho kimoja wapo sijapenda. Wasirudie tena mchezo huo. Kama wewe unasoma Qur'ani, si mafundisho, mimi niko al-madrasati limudati shababi islamia. Sijui unanielewa? Wala usiongea kwenye mitandao. Kwanza kama wewe ni Muislamu original, usisubutu kuongea kwenye mitandao. Labda ukienda broadcast, nenda kwenye hizi nani kubwa. Kuna hizi television kubwa. Labda uende Radio 1, labda uende East Africa. Safi club. World up. Na uende TBC. Ndio uende kuzungumza. Kwenye mitandao, wewe utaonekana blazameni kabisa. Mbona hajafa? Anaweza kunirudishia mimi hela zake. Nilimwambia hawezi. Ziko wapi hizo hela? Arudishe sasa hela. Na sana nanaelewa. Mimi mwenyewe Islamic boy. Nimekwambia nimesoma chuo cha Al-Madrasati Limudati Shababi Islamia. Aache mambo hayo mzee yule. Unamuonya? Aache mambo hayo. Mbona mzima? Kabisa.
Sasa alikuwa ajui nyuma yake tuko kina nani. Aache. Afanye mambo yake. Yeye alikosea nani afande alikosea, hajakosea. Afande alikuwa anamwamini sana Magufuli. Afande alikuwa anamwamini sana Magufuli. Na sisi tulimwamini, that's why tulikuwa katika mkutano yake kila kitu. Kwa sababu tulijua huyu anakuja kusaidia wananchi, lakini alimkandia, akamwharibia. Alijua amemwharibia. Si huyo hapa yupo. Analimalima shamba tu. Sipendi mambo hayo. Unaharibu dini. Kabisa. Maana dua zake zimefeli. Mwenyezi Mungu hakuwa upande wake. Hawezi kwa upande wake kusokana, alikuwa anamjua afande zaidi. Afande alitukana kwa sababu yani sababu ambazo zimeenda in deeply. Alikuwa anampenda sana rais wake aliyekufa. Ndio maana aliongea ovyo. Lakini sio ovyo kwa mtu muelewa. Lakini alivyoongea mjomba, msitumia dini kwa kupitia ujinga. Mnaitumia dini kwa kuongea vitu vya ajabu ajabu. Mimi niliongea kusema ukweli, siwezi kudanganya. Wewe hujasikia. Lakini kwa kupitia mitandao mimi niliongea, iliniuma. Sababu mimi ninavyomjua afande, kaelekebisha sana nchi. Na ninavyomjua Profesa J, kaelekebisha. Nani huyo Mbilinyi, kaisaidia sana Bongo. Lakini ukitunkana, ukiongea maneno kama yale pale, mimi binafsi sijapenda. Huo upande wangu. Au maoni yako. Siko upande na mtu. Mimi sipo, kama unataka kugombana na mimi, gombana na mimi tu. Ila mimi sipo huko. Najaribu kuwafundisha tu. Hao wanajifanya wanajua vitu, afa hawajui vitu. Ile ni kosa. Mbona mzima? Si alisema ile haitapita siku 3. Huyu. Haitafika siku 3 nini? Muue Fandesele. Alisaidia nani Bongo hapa wasanii wametoka. Kweli baba? Sio kweli. Yeye aliongea na Mungu. Unajua Mungu unaongelea direct. Mwenyezi Mungu anakusikiliza tu. Kupitia vyombo vyenu hivi vya habari. Anakusikiliza tu. Kaongea kweli, amemsikiliza. Mungu namuomba huyu alikuwa na maana. Sasa umeona mambo yanavyoenda mazuri. Vitu vingi vizuri tunaviona baba la baba. Unaona? Sasa wewe unapita flying over afa unasema bana huyu alikuwa mshamba. Hivyo una akili wewe. Bana samani bana mimi singili mambo yenu. Lakini hayo ni ya kwangu hayo. Niulize swali nyingine, hilo silitaki tena. Sawa. Juzi Wema watu wamemwandama sana Kutokuwa na gari. Hivi unahisi ni sawa? Nani? Wema Sepetu, yani Kutokuwa na gari eti watu wamemwona kama ani anakosea. Yani anatakiwa awe na gari, hatakiwi kuishi bila gari. Asa is the same to me. Sasa sana mimi mtu kaniambia sina gari, kweli si gari sina. Sio topic tena. Wewe mtu maarufu akose kununua gari. Gari anaweza tu muda wote akiamua. Sasa atashindaje kununua gari? Ukiona hajanunua gari ana sababu za kutokununua gari. Sio kwamba hawezi kununua gari. Huu ni ujinga. Ndio maana maswali mengine na kwa sababu wewe mwandishi wa habari broadcast siwezi kukupinga. Lakini mimi kama mimi unaniambia eti Wema Sepetu hawezi kununua gari na kuona wewe pimbi. Kabisa. Sio kabisa, ni kweli. Yaani mimi nishindwa kununua gari wewe mweo nini? Nimekwambia nimemiliki magari 7. Unaambia nashindwa kununua gari wewe basi taila wewe, sio mimi. Bana kwa hiyo jamaa alikuwa anasema hayo mambo tunamkemea kabisa. Nani kwanza huyo? Yupo kijana mmoja alikuwa anasema ndio huyo Aristote nimekwambia alikuwa anasema kwamba ndio maana nikakwambia huyo Aristote mimi simjui. Au? Sasa namjulia wapi? Namkemea. Namjua wapi? Lakini Wema namjua. Yule ni legendary. Msanii wa kike legendary Tanzania. Hawezi kukosa gari akiamua. Nakubali. Uzuri aliokuwa nao, opportunity aliokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao. Huyo anaongea nini wewe? Labda ulimtumia au alikataa kuishi nao. Sasa huyo atamweza wapi? Buda vipi sasa? Atamweza wapi? Hawezi. Basi tu kwa sababu mwanangu umekuja mzee wa pengo, naongea na wewe tu. Lakini mimi kama mimi kwanza wewe mtu mwenyewe namzungumzia Wema, nikamtia makofi hapa nyumbani akaenda kulala. Mimi simjui na sitaki kumjua. Ngemtia makofi? Hata wewe na utajiri wa aina gani? Mimi aniwezi utajiri wangu mimi. Sina gari, sina chochote kile, lakini uwezo wangu mkubwa kuliko kwake yeye. Asimwache dada watu aendelee na shughuli zake.
Bana, tunaiona wapi game ya Bongo Flava baada ya miaka 5, 10 mbele? Itakuwa game nzuri tu. Kwa sababu wazazi watoto sio wanazaliwa. Watoto wanazaliwa sasa hivi wote wana vipaji vyao. Na Mungu ndo kacheza hii game. Anajua watoto wote wapya watatoboa tu. Kwa njia yoyote ile. Kwa nini tumetokea wapi? Si utotoni. Hakuna tekefeli. Msanii mpya hata mmoja hawezi kufeli. Labda kama ujui muziki labda. Lakini kama unajua tasnia, wewe watu watatoboa tu. Mungu hawezi kufanana na Kenyago. Asikudanganya mtu hata huyu. Oya baba, niko na waandishi wa habari, samahani Oya. Wanangu wao, tuendelee. Hawajui tunaongea na nani. Tuendelee baba. Sawa, hebu ongea kitu cha mwisho kuhusu mashabiki ambao wanampenda Juma Nature, wanapenda muziki wake, wanapenda mafanikio yake pia. Mimi nataka wawe na amani na imani. Amani na imani kwa sababu moja au nyingine. Muamini mtu ambaye unajua anaweza kufanya kitu. Kingine muombe dua. Kama mimi ninavoombea wao dua. Waniombee dua na mimi naombea dua kwa sababu nawapenda na wanampenda Juma. Sina mengi mimi. Cha mwisho kabisa napenda sana wanangu mnapokuja kunitembelea kama waandishi wa habari kwa sababu mwandishi wa habari kutembelea msanii ujue ni kitu kikubwa sana ambacho mtu mwingine hawezi kujua. Ila mimi as an artist na wakubali sana. Karibuni waandishi wa habari wote ule. Karibuni nyumbani kwa Kiloboto. Tukae tupige story ili watu wengine wajue nini tunachokifanya au tunachoongea tunaongea nini. Ili kusudi wajifunze kitu gani kipya cha kufanya ili wasanii wengine wazidi kuwa juu. Sisi tukifanya vibaya watafeli. Lakini tukifanya vizuri wata grow up. Watakuwa watu wakubwa. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote. Raia wote waishi kwa amani, waangalie nchi yao jinsi inavyokwenda. Kuna watu wengine watakuharibu nchi yao wenyewe bila wao kujijua. Lakini wakitusikiliza tunachoongea basi wa grow up. Wao wakubwa. Sasa wakiwa wakubwa na kusikiliza haya basi utawini. Mimi changu cha mwisho uangalie Pengo TV. Kila kitu. Ni wao tu wenyewe. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction behind the camera. Yuko mwanangu ambaye anakuwa anafanya tunawaka na shine tuna look good. Bana, huyu jamaa anaitwa Director Juma. Leo tulipata nafasi ya kuja kwenye hekalu ya msanii legend wa Bongo Flava. Mmoja kati ya mtu ambaye ameshikilia industry for long day. Yani miaka nenda miaka rudi bwana. Huyu ni Juma Nature. Have a nice day, man. Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Bengo TV, we are the best.